unaweza kufanya. Ukiweza unua na mkono wako juu mwambie unaweza. Tuita kwa majina yetu hata asubuhi ya leo. Umetuamsha wenye nguvu na afya. Tulipotea katika giza nene la usiku. Na mioyo yetu ilifunikwa na giza. Na tukaona mashaka katika nafsi zetu. Lakini wewe ni Mungu wetu unayetuisha tena kwa pendo lako. Na umetuita asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa umetulinda. Asante kwa sababu umetuamsha wenye nguvu na afya. Sante kwa ajili ya siku hii Mungu Mwenyezi. Nasi tunanguka mbele za uso wako tukiomba rehema. Yamkini tumekutenda dhambi Mungu wa utukufu wote. Ututakase asubuhi ya leo. Urehemu na kusamehe uovu wetu. Tumekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Tumestahili kupotea na kuharibika. Lakini rehemu e Bwana na kusamehe. Uachilie uovu wetu na dhambi yetu asubuhi ya leo. Ututakase tena. Nasi tunajiweka wakfu mbele za uso wako. Ili tufae mbele zako kwa neema.
Nasi e Bwana tunajifunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Tukiwaombea watoto wako wote, wale wanaoisikia sauti hii na wale walioko hapa ambao ni wagonjwa. Wengine wako majumbani, wengine mahospitalini, wengine mahali na wana maumivu ya magonjwa wametembea nayo kwa miaka mingi na kwa muda mrefu. Baba, wewe ni Mungu uliyesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Ninasimama katika madhabahu hii kwa imani, nikiamini juu ya hilo neno ulilosema utalituma neno lako katikati yetu, nalo halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Neno ulilosema kwa kinywa cha nabii Yeremia ya kuwa utawarudishia watu wako afya. Mungu Mwenyezi, warudishie watoto wako afya asubuhi ya leo. Ninasimama kinyume na maroho ya mauti na maumivu ya kila namna yaliyoko ndani ya watoto wa Mungu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Hiyo damu ya Yesu ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Ninaiachilia damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya thamani, hiyo damu ya Yesu Kristo Mwokozi iliyojaa uhai wa Mungu, ikalaani na kuharibu kila aina ya ugonjwa ndani ya miili yetu kwa damu ya Yesu. Tunasimama kinyume na magonjwa yote ya kansa, uvimbe wa kila namna, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa yote ambayo yanasema katika miili yetu yaliyothibitishwa hata na madaktari. Tunalaani kwa lana magonjwa na vyanzo vyake katika jina la Yesu. Roho ya mauti, toka kwenye nyama, toka kwenye mifupa, toka kwenye ngozi, toka kwenye mishipa, toka maumivu ya kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu wa majeshi, neno lako likapenye ndani ya watoto wako. Umesema katika neno lako, nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Bwana, uwape watu wako uzima. Bwana, uwarudishie watu wako afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninawaombea wote wenye shida na mahangaiko, wanaopita kipindi kigumu cha maisha yao, wenye madeni, waliolemewa, wenye msongo wa mawazo. Bwana, uwapiganie. Ninawaombea wenye makesi mahakamani, wewe ni mteteaji wetu uhai, usimame ukawatetea watoto wako. E Bwana, naombea vijana wote waliomaliza university na wanakuhitaji. Mungu wa rehema, fungua malango ya baraka na ya neema. Damu yako ya thamani, damu yenye kiasi kikuu, kanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako katika ibada hii. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya. Wabariki watoto wako, useme nasi kwa neno lako lenye uzima, umtumie na kumtuma mtumishi wako mchungaji Sita Emmanuel apate kusema na kanisa lako la ulimwenguni kote asubuhi ya leo. Na heshima na utukufu na enzi na nguvu zina wewe tangu sasa na milele, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Nasi tunakuadhimisha Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Anaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, na nawashukuru sana ndugu zetu wa praise team ambao wametuongoza asubuhi ya leo katika ibada ya sifa. Ninayo heshima kubwa kuwaalika na kuwakaribisha ninyi mlioko hapa, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya TV online, wanaotusikia kwa njia ya radio ya Upendo pamoja na TV Upendo, mataifa mbalimbali tunakosikika pote duniani, hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo ninaye heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Na kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu, naomba kuendelea kutangaza ya kwamba nakala za t-shirt zetu zinapatikana pale nje bado. Kwa wale ambao wenye kupenda, ni t-shirt zilizoandaliwa na baraza la wazee, ni mali ya usharika wa Kijitonyama, na
ninawakaribisha kwa size mbalimbali na kala mbalimbali. Lakini ninasimama hapa kutangaza juu ya Kwaresma ya mwaka huu ambayo ikimpendeza Bwana tunaanza kesho. Kesho ni Jumatano ya majivu. Kesho ni mwanzo wa siku 40 za maombi ya kufunga na kutafakari na kutembea katika toba. Hasa tunapeleka na kanisa linapeleka wito wa kujitafakari na toba, kujifanyia personal critical evaluation, tathmini binafsi, na kutembea katika roho ya toba na imani. Bwana asifiwe. Ni maadhimisho ya mwaka wa kanisa na Wakristo wote duniani. Hakuna kipindi cha mafumbo ya imani kama wakati wa siku 40 za Kwaresma. Na hiyo natumia fursa hii kualika Wakristo wote duniani kujiandaa mioyo yao kwa ajili ya siku ya kesho ambayo ni Jumatano ya majivu, kujiandaa katika maombi maalum, na hakikisha kwamba una prayer point zako na una diary yako kwa siku 40. Kuna mambo ambayo unatembea nayo kwa maombi, na tutafungua hizo prayer point zako kesho. Kesho siku ya Jumatano ya majivu, ibada itaanza saa 12 jioni. Ni ibada maalum sana, na mimi nasimama hapa kuwatangazia watu wote duniani kote, lakini pia wale wanaotusikia wakiwa na mipaka ya hapa Tanzania, tunawakaribisha sana katika ibada hiyo. Ibada hii tutaweza kushirikiana kwa pamoja na tutakuwa na maombi maalum, na ibada inaanza kesho saa 12 kamili jioni. Panga ratiba yako vizuri na uhakikishe kwamba haukosi kuabudu pamoja nasi katika hiyo ibada ya Jumatano ya majivu. Ninawaomba sana wale wanaotusikia kwa njia ya radio na kwa njia ya television. Hatuna hakika kwamba kesho tutakuwa hewani kwa radio na television jioni, lakini tunawaalika wote kushirikiana kwa pamoja katika ibada hii ya Kwaresma. Na wale ambao hawataweza kupata access ya radio lakini wana smartphone, wanaweza kuungana pamoja nasi katika ibada hiyo kupitia kwenye TV online, ambako unaingia kwenye YouTube na unaweza ukaandika pale juu kusearch au kutafuta, unaandika Eliona Kimaro TV, na hapo utaona tukiwa live kuanzia saa 12 kamili jioni. Utapata nafasi pia ya kuangalia ibada hiyo, lakini usiache kusubscribe ili uweze kushirikiana pamoja nasi kila mara ibada zetu zinaporushwa pote duniani. Na hii itakupa access ya kuweza kuwatumia watu wengine link au kuwapelekea kipeperushi ambacho unaweza ukaendelea kutufuatilia ibada zetu zote tunazoendesha katika usharika wetu wa Kijitonyama. Tafadhali, kama ninavyosema, ni muhimu sana uanze pamoja nasi kwa Kwaresma hii. Na mwaka huu tutakuwa na Kwaresma hiyo, tutashirikiana pamoja kila siku, ikimpendeza Mungu kwa neema yake. Na ikiwa umeniombea Bwana anipe kibali, nitahubiri katika hiyo ibada ya kesho, na Mungu amenipa somo maalum kabisa la mwanzo wa mafundisho haya ya Kwaresma. Lakini pia tutakuwa na neno kuu ambalo tutatembea nalo kwa siku 40 za Kwaresma ya mwaka huu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika ibada ya kesho. Usiache kukosa na usiache kuungana pamoja nasi siku ya kesho ya Jumatano ya majivu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi nitumie fursa hii kwa neema ya Mungu kwanza kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Emmanuel Samuel Sita, mchungaji ambaye yuko zamu katika juma hili katika ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, na ameanza jana, na tunamshukuru Mungu amelibariki kanisa dunia nzima, na watu wengi wameendelea kupeleka salamu za namna ambavyo wamebarikiwa na kufunguliwa, na kipekee pia katika maombi
ya jana jioni. Bwana asifiwe. Oh, tungemshangilia Bwana kwa makofi mengi ya shangwe. Na sasa nimlete mtumishi wa Bwana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi kwa wale ambao hawaja kuwepo jana wakati namtambulisha. Huyu ni mwanangu na sijawahi kuzama poza. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Mchungaji Emmanuel Samuel Sita ni mchungaji katika diocese ya Mwanza, lakini kwa sasa kanisa limemtuma kusoma hapa chuo cha sayansi ya jamii, na anafanya degree ya pili au master's degree ya social work katika chuo chetu cha jirani hapa, social science, chuo chetu cha sayansi ya jamii. Na kwa leo nimemuomba katika wiki hii aweze kuwa pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Hebu ongeza makofi kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Punga mkono wako namna hii tena. Sante sana. Niombe nimshukuru Mungu kwa neema yake aliyonipa tena siku nyingine, siku ya pili, kuleta ujumbe wa neno lake. Lakini vile vile nimshukuru mtumishi wa Mungu mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro kwa jinsi ambavyo amefanyika baraka kwetu, na hata kuhakikisha kwamba tunaifanya kazi ya Mungu pasipo kuchoka wakati wa usiku na wakati asubuhi na mchana. Mungu wa mbingu akubariki mno. Niombe ufungue Biblia yako kwa sababu muda wetu kama kawaida asubuhi huwa sijui huwa unakimbizwa na nini, mimi sielewagi. Unaenda kasi. Ufungue kitabu cha Wafalme wa pili kuanzia sura ile ya 4 mstari wa 8 na mpaka mstari ule wa 24. Lakini ukipata muda wa kufuatilia zaidi unaweza kufuatilia sura nzima. Lakini mimi niombe nisome kuanzia 8 na hata 24. 4 8 4 8 na 24. Biblia inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita nje njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo kutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara na chata, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akaifikia huko, akaingia katika chumba kila kalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii. Utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa ufalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia kamwite. Na ile kisha kuitwa, akasimama malangoni akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mme wakati huo mwakani kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mmewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi wa punda na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo?
sio mandamo wa mwezi wala sabato. Akasema si neno. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, "Mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia." Sema usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Sema tena usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Alafu kisha funika macho yako niseme na Mungu wetu. Baba asante kwa neno lako hili, anza nasi itimisha nasi. Amen. Hallelujah. Ndugu zangu watu wa Mungu, tangu jana asubuhi nimekuwa nikizungumzia habari ya kichwa kinachosema escaping from disasters, kwa maana ya kwamba namna ya kukwepa majanga. Lakini asubuhi ya leo nitazungumza kichwa kidogo kinachosema usinipunguzie mwendo. Na kwenye mabano nimeweka hapo nikasema ya kwamba kabiri tatizo lako kwa ujasiri. Na kwa lugha ya Wachaga wa Kimarango anasema defeat your problem. Hallelujah. Defeat what? Your problem. Kisha punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Nianze kwa kusema kitu kimoja kwamba katika harakati za maisha yoyote uwe na uhakika kwamba kuna vikwazo vingi. Na vikwazo hivyo haviangalii una pesa, haviangalii una cheo, wala haviangalii kwamba wewe ni nani. Vikwazo pamoja na magumu na matatizo yanakuja kwa ajili yako. Yanakuja kwa ajili ya kila mtu. Hayana tabia ya kusema kwamba huyu ana nafasi kubwa, wala hayana tabia ya kusema kwamba huyu ni mhubiri wa kimataifa, matatizo yasije. Na kila mmoja wetu ana matatizo yake kulingana na nafasi aliyonayo. Lakini uwe na uhakika kwamba hakuna maisha yoyote yasiyokuwa na misukosuko. Sema misukosuko. Narudia tena kusema ya kwamba kila siku hakuna maisha yanayokosa misukosuko. Na kila unachokifanya kiwe ni kizuri ama kiwe ni kitu cha kawaida, uwe na uhakika lazima kipate ukinzani ama kipate nguvu ya kupingwa. Na nikafanya quotation za watu kaza wakaza. Nikaanza na mtumishi mmoja, yeye ni mwana fizikia, anajulikana kwa jina la Isaac Newton. Isaac Newton yeye katika maandiko yake na kwenye quotation zake anasema, "To every action there is always opposed and equal reaction." Ya kwamba to every action there is always opposed and equal reaction. Na kwa tafasiri sio kwa rasmi, ana maana ya kwamba katika kila tendo unalolifanya, kila mara kuna ukinzani sawasawa unaohakikisha hautoboi. Punga mkono wako tena namna hii asubuhi. Yaani katika swala lote unalolifanya kwenye maisha, uwe na uhakika kuna nguvu hiyo hiyo unayoitumia inahakikisha usisonge mbele. Lakini nikasoma quotation ya mtu mwingine anaitwa Agosto wa Hippo. Huyu mtu alikuwa ni mkubwa sana, ukigugua utamkuta. Yeye anasema ya kwamba mwanadamu yeyote hawezi kufanikiwa kama haombi na hafanyi kazi kwa bidii. Sema bidii. Sema bidii. Maana yake ni nini? Kwamba hauwezi ukatoboa katika nyanja ya aina yote. Iwe kwenye nyanja ya kiroho, ni lazima utie juhudi. Iwe kwenye nyanja ya kiuchumi, iwe kwenye swala la kibiashara, lazima ujikite kumwambia Mungu kwa kiwango cha hali ya juu. Na yeye quotation yake anasema ya kwamba sali kana kwamba kila kitu hiyo. Asante sana, iko hapo. Anasema yeye ni Agosto wa Hippo, Afrika ya Kaskazini. Alisema sali sana kana kwamba kila kitu kinamtegemea nani? Mungu. Nafanya kazi kana kwamba kila kitu kinakutegemea nani? Wewe. Na hapo akashortize akasema sala na nini?
na kazi ama kazi na nini na Sara na kwa lugha ya kwao hiyo sio vi ni ora et labora hiyo sio vi naomba mtabadilisha hapo ora et labora hicho ni Kilatini naomba iache hapo kidogo nizungumze maneno machache hapo na uone huyu mtu alizingatia haya maneno na alisema hivyo kwa sababu gani kwa sababu alijua wanadamu wasipojikita kumwomba Mungu huku wakifanya kazi alijua mwanadamu yeyote duniani ni lezi yani kila unayemwona binadamu aina yote iwe kiroho iwe kimwili hawezi kujisimamia mwenyewe paka awepo mtu wa kumsukuma kufanya kazi haleluya mtu msema mtu mmoja angesema amen mtu wa pili aseme amen na watu wote waseme amen nisikilize mtu wa Mungu kwa hiyo unapofanya kazi yoyote iwe ni kuomba uwe na uhakika kuna nguvu inayokurudisha kurudi nyuma ndipo sasa niliposoma maandiko matakatifu nasa kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa pili ndipo nikakutana na habari ya mwanamke mmoja aliyejulikana ni mwanamke wa kutoka Shunem sema Shunem Shunem mwanamke huyu nilipoangalia nikasoma andiko hili nikagundua nazo tabia kaza wa kaza naomba kwa haraka haraka nikushirikishe hizi tabia ambazo ziko kwa huyu mama jambo la kwanza ikiwa unaandika Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa mwenye cheo sema mwenye cheo kwa lugha nyingine alikuwa sio omba omba na sifa ya pili alikuwa na moyo wa utumishi ndani yake alikuwa na mzigo na ndipo unagunduaje mzigo aliyokuwa nao Biblia imeshakwisha kueleza ya kwamba alipokuwa akiwaona watumishi wa Mungu Elisha pamoja na Gehazi wakipita akarudi kumshawishi mume wake anamwambia sikiliza baba yeyo ninavyoangalia hapa hawa watu wanaopita mara kwa mara ninaona wanapanda every day wanapanda na kwenda hawa ninagundua hawa sio watu wa kawaida bali ni watumishi wa nani wa Mungu sema watumishi wa Mungu anaendelea kushawishi mume wake na kumwambia sasa kwa sababu ni watumishi wa Mungu na mimi nina mzigo wa kutunza watumishi wa Mungu nisikilize baba yeyo hawa lazima tufanye jambo akamshawishi mume wake kwa nini anamshawishi kwa sababu pesa ilikuwa hapo sema pesa ilikuwa hapo wakaanza kujenga nyumba wakakamilisha kajumba Biblia yangu ninapoisoma na enjoy mahali hapo yule mwanamke akukomea kutengeneza nyumba akaikarabati kwa standard ya hali ya juu ndani yake akaweka na thamani zote Biblia imeteja ikasema aliweka meza akaweka hadi kibatari ili kusudi mtumishi wa Mungu Elisha anapokuwa akifungua mafungu aweze kuona sawa sawa anaendelea kuomba humo na siku moja akaingia Biblia inasema akaingia akalala kwenye hicho nini hicho chumba mwambie jirani yako alilala kwenye chumba cha mama mshunami na hapa kuna kitu najifunza mchungaji kuna watu ambao hata mtungaji au mtumishi yote akifika kwake wengine wanakimbia nyumba zao wengine wanaona mtumishi aje kwangu mimi ni nani wanatimua mbio wengine ukiwapigia simu kawaambie ninataka kuingia kwenye nyumba ya kwako ili kusudi tuweze kufanya sala haya yaliwahi kunikuta mimi nilipowaambia Kristo wangu kule nilikokuwa nafanya kazi walisema mchungaji hatutakuepo kwa muda labda upange siku nyingine nilipofuatilia nikagundua ni kwa sababu wana hofu mchungaji asiingie kwao lakini nataka nikwambie kwamba Biblia yetu tunapoisoma inazungumza inasema ya kwamba miguu ya watumishi inapokanyaga ziko baraka iko nguvu iko neema kama ambavyo mtumishi wa Mungu Elisha pamoja na Gehazi waliingia kwenye hiyo nyumba nyumba ya mama Mshunemi wakakanyaga nyayo zao wakalala kwenye vitanda wakala na chakula na vibatari wanatumia umeme upo wa kutosha kila hali wakatunzwa ndivyo baraka ilienda kwa yule mama
Unajuaje ingia baraka? Sikiliza. Kilichotokea walipoamka, Elisha akamuuliza mtumishi wake Gehazi, hebu muulize huyu mama ana shida gani? Akaenda akazungumza naye. Yeye alifikiri kwamba labda hana cheo. Akamwambia au tukusemea kwa amiri jeshi mkuu. Tukuzungumzie huku upate cheo kikubwa. Mama yule akamwambia mtumishi wa Mungu, kama ni swala la cheo, mimi nina watu wangu mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. Maana kwamba ninawasimamia watu. Ninalo kundi la watu wengi. Ninajielewa na uwezo kwenye hiyo kesi, wala usiniingize. Lakini kingine kama ni hela ninayo. Lakini Gehazi akaambiwa, hapa hawajataja, lakini inasemekana aliambiwa habari ya kwamba hana mtoto na mume wake ni mzee. Alipoleta habari hizo, akaambiwa yule mama, sikiliza, majira kama haya mwakani utapata nini? Mtoto. Sema mtoto. Yule mama akamwambia yule mtumishi, akamwambia, wewe wachungaji wa namna hii wametoka wapi? Inawezekana vipi? Kwa nini alimwambia hivyo? Kwa sababu mimi nimeangalia, nimesoma hiki kifungu, nikajiuliza, wachungaji mtanisaidia hapa, mko wa theolojia hapa, nikagundua yule mwanamke alikuwa amefika wakati wa hali ya kina mama kukoma. Utajuaje? Kwa sababu kwanza mume wake alikuwa ni mzee sana. Lakini si hivyo tu, inawezekana alikuwa amekaribia siku za kustaafu. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa haiwezekani. Na ndivyo hata wewe tunapokuhubiria kutokea madhabahu hii, hauwezi ukaelewa ya kwamba Mungu anaweza kuondoa tatizo ulilonalo. Mungu anaweza kukuvusha kutoka hapo ulipo kuelekea ngambo nyingine, kutoka kwenye matatizo ya kawaida. Mungu anaweza kukutoa hata kama wengine wanakuangalia wanasema umefuria. Mungu akikuangalia anasema haujafuria mwanangu. Haujafuria mwanangu. Haleluya. Kweli Mungu akatenda muujiza, mama akapata mimba mwakani, akazaa. Siku ya siku hapo mtoto ameenda na baba, amemfuata baba yake kule mashambani. Ghafla Biblia yangu inazungumza kwa habari ya kusikitisha sana. Inasema ghafla yule mtoto akafanya nini? Akaanza kumwa, akasema kichwa changu, kichwa changu. Lakini na hapa ndoa kina baba na kina mama tunatofautiana. Baba wala hakuchukua reaction ya aina yote kumpeleka nani? Mtoto hospitali. Akamwambia mfanyakazi wake, beba huyu mtoto, peleka kwa mama yake. Mama alipofikishwa mtoto, baada ya muda mfupi mtoto akafanya nini? Akafa. Sema akafa. Yule mama mwanzoni alikuwa na janga kubwa la kutokuwa na mtoto. Lakini yule mtoto pia wa miujiza amefariki. Ni majanga juu ya nini? Ya majanga. Ni matatizo juu ya matatizo. Ghafla ile furaha ya yule mama inakata. Sikilize. Mama yule akafanya jambo la ajabu. Sema jambo la ajabu. Nisikilize. Yule mama akafanya nini? Nimesoma jambo la kwanza. Alichukua hatua za kuweza kukabili tatizo. Hakuona maiti. Aliona bado ni mwanae. Hakuona ile ni maiti. Aliona bado Mungu ana nguvu. Kama mtumishi alinena, akasema ya kwamba mwakani utapata mtoto kama huyu. Akasema silali. Akamwita mume wake, akamwambia niandalie punda. Akaandaliwa punda. Biblia inasema yule mama akakaa juu ya punda na mwendesha punda akamwambia, ya kijana, sikiliza, ninajua wewe hauna uchungu ndani ya moyo wako. Mimi ndiye nina uchungu, maana nimeata maiti. Maana yule mama alimbeba yule maiti akaipeleka kwenye kitanda, kitanda cha mtumishi wa Mungu Elisha. Ni imani ya ajabu hii. Anaamini kupitia kitanda hicho, kupitia sadaka yake, ipo nguvu ya Mungu inaenda kushuka kwa ajili ya kuponya mtoto wake. Nisikilize mtu wa Mungu, asubuhi ya leo nikueleze. Biblia inazungumza wakaanza kuondoka. Amekalia punda, akamwambia, dogo, sikiliza, wewe hauna uchungu. Ninachotaka nikwambie, endesha punda huyu.
Usinipunguzie mwendo nisipo kuambia. Sema usinipunguzie mwendo nisipo kuambia. Nisikilize. Kwenye dunia ya leo, kila mahali, kwenye mambo ya kiroho, kwenye mambo ya mwili, kwenye mambo ya biashara, kuna watu ni wataalamu wa kupunguzia wenzao nyendo. Oh, sijui kama unanielewa ninachozungumza hapa. Kama unanielewa, punga mkono wako namna hii. Hata wewe inawezekana kwenye kuelekea kwenye destiny yako, kuelekea kwenye ndoto zako, magumu yanapokuja kabiliana nayo, na usiruhusu mtu mwingine akufanyie mwendo wako ufanye nini? Usipungue. Haleluya. Usiruhusu. Wakaondoka, wakaondoka paka kwa mtumishi wa Mungu. Wakafika pale, ukisoma sura zinazofuata utagundua mtumishi wa Mungu Elisha alimuona kwa mbali, akatuma kijakazi wake yule Gehazi, akaenda paka kwenye ile nyumba, akafanya maombi, hakuna lolote lilotokea. Nisikilize mtu wa Mungu. Wakarudi akasema hakuna chochote. Elisha akaenda mwenyewe, akaenda kwa uchungu akikumbuka sadaka ya yule nani? Ya yule mama. Nakumbuka yule mwanamke alimwambia usinidanganye. Na huko alipoenda ile mara ya pili kwenda kumwambia habari za mtoto aliyekufa, alimwambia sikukwambia? Watu wa Mungu, asubuhi ya leo, mimi sijui unapita wakati gani mgumu. Unayenisikiliza kwenye redio, unayenifuatilia kwenye mtandao, na unayenisikiliza kwa njia ya Upendo Television, nina imani ya kwamba uko mahali umebanwa. Na jana nilizungumza kwa habari ya mashauri ya watu, mashauri ya vikao vya dosani, watu wanaokaa kwa ajili ya kuwafisha watu. Dunia ya leo, nitaka nikwambie mtu wa Mungu, kila unapopambana kwenda mbele, kuna mmoja anakuvuta kurudi nyuma. Kila unapofanya hivi, uwe na uhakika upinzani ni mkubwa. Na tukiwa unaimba kwaya, ukisifu vizuri tu, watu watasema siku hizi unajifanya. Ukihubiri habari njema za Kristo, watasema hauna Mungu. Wanadamu ndivyo walivyo, wamewekewa sumu ya fira, wana maneno machungu, hawaoni msaada unaoweza kufanya. Lakini asubuhi ya leo, nataka nikutangazie, kutoka katika madhabahu hii ipo nguvu ya Mungu. Hata wakipunguza mwendo, wewe songa mbele. Wakisema uwezi, yupo mwenye msalaba anasema nenda, anasema nenda. Wasikupunguzie, wasikupunguzie. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Chungaji, karibu. Pigia Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hayo hayatoshi, piga tena haleluya. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie usinipunguzie mwendo. My God, my Lord. Ninawaona watu wachache hapa ambao wana mwendo. Maisha yangu yana mwendo, maisha ya kwako yana mwendo. Kuna wengine wanafikiri ya kwamba nimestaki. Haujastaki kwa jina la Yesu. Hakuna kitu ambacho kimesimama, bado mwendo wako upo. Wapi watu wenye mwendo hapa wanaosema bado nina mwendo? Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie bado nina mwendo. Kama kuna watu wanafikiri ya kwamba uchumi wako umestaki, kiroho chako kimedumaa, hali ya fedha imedumaa ndani yako, hajadumaa mtu, bado mwendo upo. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wako wapi watu wana mwendo hapa? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, acha nitangaze mwendo wa kiroho, mwendo wa kiuchumi, mwendo wa kifedha, mwendo wa kipawa, mwendo wa karama. Wako wapi watu ambao wanasema nina mwendo? Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ninakutangazia asubuhi ya leo, mwendo wako wa kifedha hautapungua. Mwendo wako wa kiuchumi hautapungua. Mwendo wako wa kiakili hautapungua. Mwendo wa kuwekeza hautapungua. Mwendo wa kipawa hautapungua. Mwendo wa huduma hautapungua. Mwendo wa karama hautapungua. Wako wapi watu wanaosema nina mwendo? Haijalishi yale ambayo macho yako yanaona leo, bado kuna mwendo. Pigie Jehova vigelegele. Haleluya! Wajua kuna watu ambao kazi yao, kama alivyosema mchungaji Sita,
ni kupunguza mwendo kwenye maisha yako. Anayekusema anatamani upunguze mwendo. Anayekuchongea kazini anatamani upunguze mwendo. Anayekudharau anatamani upunguze mwendo. Anayekunyanyasa anatamani upunguze mwendo. Oh, mapepo na wachawi walioroga wanatamani mwendo wako upungue. Nimenena kwa neno la Bwana. Na Jehova ametuma neno lake kwenye madhabahu hii. Wao wameenda kurogea Kigoma au Zanzibar Pemba au wameenda Nigeria kuzuia mwendo wako. Mwendo wako uko pale pale. My God, my Lord. Asubuhi ya leo ninatangaza mwendo. Hebu nisaidie kuwashika watu wanne watano. Watikise watu wawili watatu wanne watano. Waambie bado ndani yangu kuna mwendo. Waliofikiria kwamba wamenimaliza, bado mwendo upo. Waliofikiria kwamba wameninyongonyesha, bado mwendo upo. Waliofikiri wamenijeruhi nafsi, bado mwendo. Piga makofi, Yesu asikie. Haleluya! Ninawatangazia asubuhi ya leo, kuna watu ambao wanaona mpaka kiduka kiendi tena. Yaani ukamwambia mtu mambo hayaendi. Mchungaji, ndugu unaendeleaje? Mambo hayaendi. Kwenye ndoa mambo hayaendi. Kwenye familia mambo hayaendi. Kutoka kwenye madhabahu ya asubuhi ya leo, mwendo uwepo kwa jina la Yesu. Mwendo uwepo kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaosema mwendo na uwepo? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Pigie Jehova vigelegele. Hallelujah. Nobody will stop you. Hakuna mtu anayeweza kukuzuia. Hakuna kitu kinachoweza kukuzuia. Usipunguze mwendo. My God, my Lord. Hebu mkomalie jirani yako, mwambie usipunguze mwendo. Ndio, hata kama hawakupendi hapo kwenye hiyo kwaya, wanafikiri una kiherehere, kila tuni unaanza wewe. Usipunguze. Wenzio tumeanza makusudi. Tulikuwa tunaanzaga mwendo saa 2 asubuhi tunaamka. Nakumbuka nilikuwa kama mchungaji nilipango sharika wa Kariakoo. Na tulikuwa pale na wachungaji wawili, mchungaji Kibona. Nakumbuka tulikuwa tunafika ofisini saa 4:30 ndio tunakunywa chai. Sasa parishweka natupikia chai. Hapo kwenye saa 4:30 mpaka saa 5 ndio tunakunywa chai. Ndio tumeripoti kazini hivyo. Halafu tunapata rhythm kwanza, manake chai ya parishweka na nzito. Bado uongeze hapo dakika chache za rhythm ya chai na chapati, siyo na kitu gani, na mayai ya kuku hao broilers hao wanaopiga chafya kama wana malaria. Alafu uje kuanza kazi kwenye saa 7, saa 8. Tulikuwa na mwendo huo. Tulikuwa masikini kapuku. Lakini ghafla siku hizo tunaanza mwendo saa 10 alfajiri. My God, my Lord. My God, my Lord. My God, my Lord. Hivi kuna watu wanaoelewa hapa? My. Ninawatangazia ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa radio, mwendo wako, kama mateso walikuwa wanakusumbua na umasikini ulikuwa unakusumbua, anza mwendo saa 10 za usiku. Anza kabla. I salute you in the name of Jesus. Ninajua kwa hakika kwamba unaanzaga mwendo kabla jua lenyewe halijaanza mwendo. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Uliamka nyumbani kwako saa 9, saa 10, wengine ulikuwa barabarani. Kabla jua hili linalotoa riziki halijaanza mwendo, wewe umeshaanza mwendo kanisani. Halafu ukutane na mchawi na mbea na mzandiki aliyelala, anaamka bado jua halija, my God, anakuja kuamka hata sasa bado hajaamka. Halafu anakuja kusema tutaona itakuwaje, tutaona mambo yako yatafika wapi. Hakuna mtu anarudi nyuma hapa. Hivi kuna watu wanaoelewa sawa sawa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wako wapi walioanza mwendo kabla jua halijaanza? Pigie Jehova. Hallelujah. Chungaji limo, tumeanza mwendo kabla jua halijaanza mwendo. Alafu kuna watu wanakuja kuanza baadaye kwenye saa 4 na ni wa maneno maneno tu, mara Freemason, mara wameroga, mara tunachuna buzi. Wataona chomte makuni. Tunao kwa jina la Yesu. Yani lazima tuatie adabu. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Wanasema lazima tuatie adabu. Wako wapi watu walioanza mwendo hapa? Ambao wanasema mwendo wangu hausimami. Hali ya uchumi
serikali haitasimamisha mwendo wako. Hali ya serikali haitasimamisha mwendo wako. Hali ya familia haitasimamisha mwendo wako. Bado mwendo upo. Hallelujah. Kwa dakika chache nataka kuomba na watu wachache hapa ambao anasema mchungaji, kila mara nimefika mahali ambako nakutana na obstacles, vikwazo vinavyonisababisha kunizuilia mwendo. Yani naenda lakini ni kama na delay spirit. Kama ya chapa haraka. Wale ambao wanaenda kwa uzito, acha nguvu ya Mungu ikuonekanie. Hautaenda kwa uzito kama magari ya wa Misri. Hautaenda kwa uzito tangu leo. Mungu aweke mwendo. Mambo yako yaende kwa mwendo. Umeamka kabla jua halijaanza mwendo. Umeamka kabla ya jua. Mungu anaona ulivyoamka kabla ya jua. Acha Jehova afanye kitu katika maisha yako. Yeye ni mwaminifu, kiwango cha kuaminiwa. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Wewe unayetusikiliza kwa njia ya radio au kwa njia ya TV online au kwa njia ya TV, ungana pamoja nasi. Ombea na watoto wako ambao unaona hawaendi sawa sawa. Mwendo wao wa uelewa darasani si sawa. Mwendo wao wa kiuchumi vijana ulionyonyesha mama. Mwendo wao wa kupevuka. Mwendo wao wa kifikra. Mwendo wao wa kifamilia. Mwendo wao hawendi sawa sawa. Inua mkono wako juu. Kuna upako wa kwenda kwa spidi asubuhi ya leo. Inua mkono wako juu, funga macho yako pamoja nami. Hebu inua sauti yako pamoja nami. Sema Bwana Yesu, asante kwa maana umesema nasi na umesema na moyo wangu. Ninakuja mbele za uso wako. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba unihurumie. Ikiwa nimetenda dhambi iliyozuia mwendo wangu na nguvu ya kusonga mbele, ninaomba rehema hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu leo kamba za mauti, maneno mabaya, majeraha ya kila namna, maroho ya ufukara, maroho ya jangwa, maroho ya umaskini, laana za familia, maneno niliyojitamkia au yaliyotamkwa, yaliyosemewa, ibada za sanamu na za kichawi na maapizo ya kiganga yanayozuia mwendo wangu, tangu leo ninakata hizo kamba. Roho la kuchelewesha, maroho ya kuchelewesha, roho nzito, achia tangu leo kwa damu ya Yesu. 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 Hebu inua sauti yako kwa dakika chache. Inua mbele za Bwana. Hebu sema mbele za Mungu wetu. Kama uko hapa, kuna vijana ambao wanaenda kwa uzito, watoto uliozaa wanaenda kwa uzito. Wewe unayenisikia, biashara inaenda kwa uzito. Kazi ya mikono yako inaenda kwa uzito. Haiendi kwa mwendo unaostahili. Hebu inua tu sauti yako, omba mbele za Bwana kwa dakika hizi chache. Hili ni neno la kifalme, ni neno la kinabii. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo kwa ajili ya watoto wako walioko hapa ambao mambo yao hayaendi kwa mwendo wa mwanamke mshunami. Baba, ninawafunika hivi leo kwa damu ya Yesu. Ninakata kamba za mauti, mavitambaa ya sanda, maroho ya kuchelewesha yanayozuia maisha yao, manguvu ya giza, maapizo na manuizo, laana za kila namna. Tunavunja roho za uasi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wabariki watoto wako na nguvu yako ya kimbingu. Tangu sasa e Bwana, kila kilichokuwa kinazuia kikapate kuondolewa. Achilia mwendo wa kiuchumi, achilia mwendo wa kifedha, achilia mwendo wa kiroho na wa kipawa na huduma ndani yao. Achilia mwendo katika maisha yao ya kawaida kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Roho salana, kila aina kifungo, achia kwa damu ya Yesu. Kwenye hiyo biashara, achia kwa damu ya Yesu. Kwenye hilo duka ambalo halina mwendo wa maendeleo, toka roho ya utasa, toka roho ya jangwa, toka, achia, toka kwa damu ya Yesu. Baba, ninafunika kazi za mikono ya watoto wako, karama, huduma na vipawa. Ninaombea maisha ya watoto wako hata wanapoondoka hapa asubuhi ya leo. Damu ya Yesu ikanene mema. Jehova, ukawalinde njiani, ukawatunze Bwana. Wote walioko hapa, wote waliokuwa wanatusikia, mambo yaliokuwa amestaki,
mambo yaliyokuwa yamesimama, yaliyosimamishwa kwa mihuri, yaliyozuiliwa kwa mawe, kama lile jiwe lililowekwa kwenye kaburi ya Yesu, tunavunja hiyo mihuri. Mambo yaliyozuiliwa na mamlaka, tunavunja hiyo mihuri na hiyo mamlaka iliyokuwa imezuia. Tangu sasa tunaondoa vizuizi vyote, tunaondoa mawe kwenye haya makaburi. Acha Lazaro afufuke, acha Yesu afufuke kwa damu ya Yesu. Bwana wabariki watoto wako, uwape amani wakungojao. E Bwana, utukufu wako uwafunike na damu ya Yesu ikawashike, na damu ya Yesu ikawafunike. Bariki njia zetu na mapito yetu. Baba, uzikubali dhabihu na sadaka tunazokutolea asubuhi ya leo. Hivyo ibarikiwe kazi ya mikono yetu, nasi tukauone mkono wako. Wabariki watoto wako waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Pokeeni mbaraka wa Bwana, ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Mungu akupe mwendo, na yeye afanye mwendo na njia katika maisha yako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana. Naomba uketi katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo. Unapochukua sadaka yako nzuri na ya baraka, unapomtolea Bwana, unapoondoka mahali hapa kuelekea kazini, acha uende na mwendo. Asubuhi ya leo tumekuwekea upako na neema, na tunakuombea mwendo wa mwanamke mshunami. Na huo mwendo ulikuwa ni mwendo uliokuwa una uchungu wa mtoto wa pekee na maiti iliyokuwa kitandani, lakini alirudi na furaha na kushuhudia ulimwengu ya kwamba mtoto amefufuka kutoka kwa wafu. Mungu akupe mwendo, akujalie mwendo asubuhi ya leo, uende ukauone mkono wa Bwana, na baraka ya Mungu iwe pamoja nawe. Toa sadaka yako ungali ukiomba na ungali ukinena. Na hapa tunafikia mwisho wa ibada yetu ya masifu ya asubuhi. Tafadhali usikose kuungana pamoja nasi ibada ya majivu kesho Jumatano ya majivu. Ibada itaanza saa 12 jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ninakupenda Bwana Yesu. Haleluya.